Toto. Abuju buju. Dogo vipi bwana? Mshama nasemaje? Unanichukulia mimi baridi au sio? Unakuja simu za watu salimia afu unasema buju buju mimi mtoto. Oh, mimi sio dogo mkia mshangazi. Wewe. Nimekwambia nisalimie maisha kweli. Mambo dogo, mambo mimi mchumba. Unasema mimi ni wako. Si wadi. Anajua ni mampenzi. Usipendelee kuja maskani hapo. Kwa sababu mazingira hapa sio sahihi kabisa wewe kuja. One time hapo wazee wanatimba. Watu wanakuja hapa waeleweki. Kuna misala hapa. Kwa mimi sipendelee kabisa ni unakuja hapa kizembe. Wewe mwenyewe unajua si mmoja tu mageto na timbo wanakuja. Sasa inakuaje tena unakuja hapa? Fezea ujue mwanao hapa ni pipi. Mimi sipo hapa. Inakuaje? Mara mkuchukua na wewe. Kwa makini basi. Sawa baby. Mimi nimekuelewa. Mampenzi una mimba, si ndio? Una kichanga tumboni au sio? Hapana baby. Asije kaona kitoto kidogo hapo tumboni afu kaniletea noma. Unajua maisha kweli mimi sielewi ujue. Sina plani zozote za kupata mtoto au za kuitwa baba. Unajua maisha kweli mimi sielewi ujue. Asa kama ni mimba, kama ni ugeni huo, kama ni kichanga hicho, kama ni kitoto kisela kinakuja duniani. Yaani tuwe mtu tatu. Mimi, wewe na kidogo janja. Hiyo haiwezekani. Kwa sababu maisha yangu mimi sio mazuri kabisa unavyoona hivi. One time jela, one time ndani, one time nje. Kuna muda sisi tunachukuliwa hatupo tena hapa. Kuna muda tunarudi, hatuelewi. Afu inakuaje sasa kama ni mtoto nakuja tena mtoto hapo vipi? Ndio, nimetapika ila mimi niko sawa. Nilikuwa najisikia vibaya. Tumbo liko linanyonga sana. Nikaona bora hata nitapike hata kidogo. Yaani hapa ndo najisikia afadhali. Afezea hiyo kama unanidanganya afu na mtoto, una mimba. Sura ione hivi itabadilika. Sikiliza, chukua kibegi tuondoke nikusindikize. Twende. Ulilia kwenye ndoa kimya, moyo wako haukuwa. Sonia, nimekuja kuitikia wito wako. Maana tangu ulivyonipigia simu na ukaniambia kwamba nije kwa haraka, sijaweza kupata utulivu aina yoyote. Nikasema ni bora niache kila kitu ili nije nikusikilize. Si unajua jinsi ambavyo umekuwa ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kuendelea na kitu chochote ninapopata wito wako. Umefanya vizuri. Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Maana ni wanaume wachache sana ambao wanaojali kwa karne. Lakini na wewe ni mmoja wapo. Wow. Mimi kuna jambo nimepitia hapa. Kwa sasa na ujauzito wako. What? Mimi ni mjamzito. Unamaanisha Sonia? Yeah. Sonia. I'm sure. Sonia. I am a gentleman. You did it for me. Na ujauzito wako. Umefanya Sonia. Sonia. Natamani dunia nzima ijue Sonia. Sonia umenifanya kuwa baba. Sonia. Sonia. Wow. Sijui hata niseme kitu gani. Nahisi kama maneno yote hayatoshi kipenzi.
Oh. Sonia. Siamini Sonia. Leo hii nakwenda kuitwa baba. I am a gentleman. Okay, sasa sikiliza nikwambie Sonia. Yaani naona kama muda umezidi kwenda. Natamani tuende tukafanye shopping kwa ajili ya mtoto wetu. Wow. Nkuja kwanza bwana. Nini Sonia, muda? Usiwe na haraka hivyo. Ndo kwanza? Yaani hata mwezi hujamalizika vizuri. Sonia. Sonia, umefanya kitu ambacho hakijawahi kutokea katika maisha yangu. Sonia, umefanya kitu ambacho kimesababisha ugomvi kati yangu na wazazi wangu. Oh. Nikupe nini Sonia? Please. No. Sonia. Usipige magoti bwana. Umefanya kitu ambacho hakijawahi kutokea katika maisha yangu Sonia. Wewe ni malkia kwangu. Aya. Amka. Usijali. You did it for me? Yeah. Wow. Kwa tayari kwa kuitwa baba. Thank you Sonia. Tukapewa pumzi tumboni mwako, daktari akasema hongera. Wasikiliza mampenzi, kuna taarifa nimezisikia kwamba wewe unatoka na mshua. Kuna mshua mmoja hivi unatoka naye, na sio kutoka naye tu, hadi mimba umembebea. Hivi unachukuliaje wewe? Yaani umeshindwa kuelewa maisha ya kweli, maisha ya kisela. Unaenda kubeba mimba tena na mtu ambaye ni unajua nikata steam jue. Saba mpenzi, hivyo unavyohisi kama mimi nitakuwa na mimba, sasa itakuwa mimba ya nani sasa? Wasikiliza we. Katika maisha yangu sina ndoto za kuwa baba. Nakwambiaje, sina nguvu za kiume. Alafu kuna chukulia kawaida tu, simple yani. Kono na masera ile, hatuwezi kuhudumia, hatuwezi kuchamba, hatuwezi kufanya chochote hadi ukaamua kutembea na shua. Kutuchukulia hizi yani. Si namba. Sisi ni namba. Sikiliza, kama una mimba peleka kwa mshua wako huko. Ila hiyo mimba kama unayo sio ya kwangu mimi. Maisom. Shamba. MP. Unasema mimi ni wako, si wa dini, lakini maneno yako yanavunja ndani. Unasema mfuate mimi. Ndugu yangu, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya swala moja tu. Unatambua mission ambayo tulikuwepo nayo humu ndani, na hii sio ngeni kwako. Sasa kwa sasa hivi naona kama hii mission imekamilika. Yaani namaanisha muda si mrefu naenda kuitwa baba. Hakika nimefurahi sana. Na pia ninajua wazazi watakapolisikia hili watafurahi pia. Kwa maana mama yangu anakwenda kuitwa bibi. Ndugu zangu wanakwenda kupata furaha ambayo walikuwa wanahitaji kwa muda mrefu. Ile vita ya mimi na familia basi inakwenda kuisha. Furaha yangu siwezi kuielezea iko ya namna gani. Labda nikushauri kitu tu kakaangu. Sawa, nafahamu kiupande wako wewe una furaha. Pia vile kwa ndugu, wazazi nao pia watakuwa na furaha wakifikishiwa hizi taarifa. Lakini kuna mtu mmoja ambaye hujamtendea haki. Unamkosea sana. Na mtu huyo sio mwingine zaidi ya Shemu. Kila samahani, naomba nikuulize, hivi rafiki yako yuko wapi?
maana ni siku ya pili sasa namtafuta, simpati kabisa kwenye simu. Umeona mamkali mamgwa ni mchumba. Wewe umefeli, afu umefeli pakubwa. Maisha kweli. Umemzingua mwanangu mpaka akakimbia na sijui upo wapi mpaka dakika hii. Ninavyokuambia, ninavyoongea nawe mpaka sielewi. Maisha kweli nimechanganyikiwa. Afu yote sababu yako, umezingua, umefeli. Una maana gani? Yaani mimi nimemzingua rafiki yako, si ndio? Mbona mimi sijamkosea chochote? Na mara ya mwisho tumeongea naye tu vizuri, japokuwa tulikwazana, lakini alinielewa na nikaona tu yuko nomo. Cha ajabu mimi nampigia simu hapatikani. Maana yake nimempigia, nikampigia simu imeita, hajapokea. Na mwisho siku naambiwa namba ipatikani. Wewe umekunya jeshini afu umestua masteringi. Maisha kibinadamu. Yaani unavyokuambia umekunya jeshi? Umekunya jeshini. Hapa na kila. Naomba nisaidie kumpata. Mimi kumpata sijui nampata vipi, mwenyewe shamtafuta machimbo kibao, sielewi. Sio leo upo chimbo gani kashafutika, afu hajamwaga mtu. Unaambia nimtafute mimi, nitafute vipi yani mimi mchawi? Hivi unajua mimi stani, Yule ni mpenzi wangu mimi na nampenda sana, nampenda kuliko kitu chochote kile. Leo ni siku ya ngapi? Hapokei simu yangu. Yaani hapa nilipo nina stress, yani sio kawaida. Alafu unakuja unanijibu hivyo kweli kila. Sema baridi. Kwa kuwa wewe mamkali nitakusaidia usiwaje. Au vipi? Sema nini hapo nyewe mchawi kali. Nini? Kama una 200 nifosie ngachukue kali, mimi sielewi kijiti chenye kishaisha hiki. Unajua? Leo sijitembea hata na pochi. Manake ningekupa chochote kitu. Si unajua? Unaogopa denyo na kufukua tena. Hamna bwana, ishajua kwamba shemeji, siwezi nikakufukua tena maisha kweli. Usiogope bwana, tembea nacho siku nyingine. Bro, haufikirii kuhusu ndoa yako. Haufikirii kuhusu shemeji. Wewe unajijali mwenyewe tu. Sikuwahi kuona hata siku moja ukawaza kuhusu shemu au ukawaza kitu kuhusu ndoa yako. Wewe umekuwa ukijijali wewe mwenyewe tu. Ndoa ipo tu kama ilivyokuwepo mwanzo. Ndani ya miaka 7 tumekaa tunatafuta kitu kinaitwa mtoto na hatukufanikiwa, na ndoa ilikuwepo. Sembuse hichi kipindi ambacho tayari tumeshaipata furaha ya familia. Furaha ya ndoa ni mtoto. Na hii ni kesi ambayo ilikuwa inasababisha hata wazazi wangu wanashindwa kuwa na mawasiliano mazuri na mimi. Sasa kama hatukuwa na furaha ya kipindi kile na tuliishi, tunashindwaje kuishi kipindi hichi tukiwa na furaha? Ndoa ipo tu. Mimi sidhani kama kuna sababu zozote ambazo zinaweza zikapelekea ndoa kuvunjika, kwa sababu tayari mtoto anakwenda kupatikana. Yaani namaanisha yule mwanamke tayari ni mjamzito. Muda si mrefu atajifungua na atatuletea sisi furaha ya ndani ya nyumba. Maluza, mimi nitegemea wewe kwa sababu ndugu yangu utafurahi kusikia hili, kama wazazi ambavyo tutapelekea taarifa nao wakafurahi. Lakini ndugu yangu, wewe ndio umekuwa wa kwanza kuwa na huzuni, eti unasema vipi kuhusu ndoa? Kitu kimoja ambacho umekisahau, kwamba siku ambayo unafunga ndoa uliapa kwa kinywa chako kwamba mtasaidiana kwa shida na raha. Lakini leo hii kwenye shida za shemu unamkimbia. Umekuwa ukijijali wewe mwenyewe. Haujali kuhusu mtu yoyote humu ndani. Ukirudi nyumbani una magaziliko, mara umemchukia shemu. Kiukweli mimi sipendi vitu vinavyoendelea humu ndani. Maluza, unapaswa kufurahia hichi kitu. Sijaivunja ndoa yangu. Mikono
Mtoto mzuri. Jamani. Wewe unaoga kama sisi kwenye ndoo au unaoga kwa swimming pool? Wewe mtoto wewe. Yaani tengine utakuwa kuangalia wewe mtoto. Sijui kama utakuwa umezaliwa. Wewe utakuwa umeshushwa. Na sio kushushwa tu, utakuwa unaoga maziwa. Kama sio maziwa wewe mtoto utakuwa unaoga mafuta ya nazi wewe. Maana nikitizama mtoto wote na umido wangu wote kupiga pasi zangu mtaani hapa. Wewe sije kuona kama wewe. Yaani sije kuona kama wewe. Yaani mtoto una vitu vyangu kabisa. Mtoto una vitu vyangu. Kaka, naona unipigia tu kelele hapa. Una shida gani wewe? Umetoka zako huko. Unaona uje unisimamishie hapa, unipigie kelele mimi. Hivi unakisikiza unachokiongea kweli? Wewe hapo ndo usichokijua. Umeona sisi mido watu wa boli au mido sisi waza kutoa pasi za visigino. Hatuchagui uwanja au tupeleke kokote. Hatuchagui timu si kokote. Sisi tunapiga pasi zetu inapigwa ndefu, sio kana malizia ndo sisi watu wa bar. Si unatuambia tuchague viwanja vya kuchezea? Si hata Msimbazi tunacheza wenzio. Wewe mpira na mido unauliza. Anapo kichobakia ni kupiga assist zangu tu. Sikiliza mtoto mzuri. Umekutana na mido. Mtaa mzima unaelewa. Sasa cha kufanya kitu kimoja. Wewe hapa umekutana na mimi, chukua namba yangu. Nini? Itakusaidia baadaye. Sikiza nikwambie. Siko hapa kwa ajili unipotezie muda wangu. Si umenielewa? Pita na mimi nipite. Ukomee chini na usikomee juu. Sijui umenielewa? Ni watu wengine bana. Tujui vizuri mido wewe. Sisi zetu pasi za visigino tunaomba sio kana malizia. Afu unanilingia nikikuangalia soma daktari alikosea kutoa wewe. Nyuma kama wameibana nani ile ya kulingia kwenda na mjini. Unanilingia mimi? Wewe mimi nimetembea na vitu. Wewe bado. Wewe tafunga mimi kwa acrobatic. Tototo. Buju. Dogo vipi bwana? Mshamba unasemaje? Unamchukulia mimi baridi au sio? Unakuja simu za watu salimia afu unasema buju mimi mtoto. Sikia. Sikiliza nakupa hii hapa kaambia na nzio. Mimi naita namba chafu afu sio mtoto. Shamba. Wanda kunisalimia sasa hivi ngudalisha meza wapi? Sawa. Mjomba yupo ndani. Shut up your mouth. Anisalimia ndo kwambia. Mambo dogo. Mimi sio dogo mkia mshangazi wewe. Nimekwambia nisalimie maisha kweli. Mambo dogo. Mimi mchumba. Kile. Vipi tena? Mambo gani yanaendelea? Au shanga usina wako sasa? Sio mjomba anakuja hapa na feli maisha kweli. Aferi nini sasa? Mbona nitia aibu? Wewe ni wako utaacha lini? Shaongea nimechoka sasa. Bali mimi nishakuelewa. Mtupishe bwana. Wewe kila wewe utarudi nyumbani. Huyu mjomba bwana. Karibu. Huyu nange kwa hakiki huyu ungeniozesha vile vile. Mambo gani? Bwana vipi lakini mjomba? Salama. Safi, maendeleo? Safi. Eti habari? Alhamdulillah. Sawa. Mjomba bwana mimi nimekuja. Muona bwana. Nimekuja kuuliza vipi ile umewasiliana na watu wa nyumbani kule? Nimeongea nao. Nimeongea naye dadangu, nimeongea na mjomba wangu. Sasa. Lakini dada yangu na mjomba wangu hawako tayari mjomba wangu arudi. Kulingana na tabia za kuchafu. Sasa mjomba, unavyoniambia tabia zangu sio nzuri kivipi? Yale mambo ambayo kipindi kile tumekuja hapa umeyasuluhisha, kesi aliyoleta mke wangu, yale yaisha kuisha. Ila mimi nashangaa tu mke wangu, kwa nini kaondoka nyumbani bila kuniambia? Sijui, nampigia simu hapokei. Ndio maana nimekuja kukupa kazi wewe mjomba. Mjomba, mjaribu kuwasiliana na watu wa nyumbani. Maana hata mama mwenyewe nampigia kule, hapokei. Nisikilize mjomba wangu. Mjomba aliondoka kwa sababu ya tabia zako chafu. Na mimi sio kwamba naambiwa, leo hii nimeona kwa macho yangu. Nimekukuta wewe ukiwa na binti mtaa wa pili pale. Binti mfupi hivi, ana rasta,
amevaa gauni ya kijani hivi. Ni wewe sio wewe? Kudareki. Wewe mjomba, kumbe wewe unanikubali. Alafu kumbe lengo zangu shaanza kupita. Kumbe ushajua mwenyewe ninavyoenda kupiga mido zangu wewe, nipe chafu, nikupe safi. Nipe mbaya, nikupe nzuri. Kumbe mjomba ushaanza kunikubali. Mimi ndo mido. Kumbe mjomba ushaanza kuja vitu vyangu. Wewe unasemaje mjomba? Sasa hizo tabia zako ndio zimefanya mjomba wangu anarudi kijijini. Na dada yangu na mjomba hawako radhi mjomba arudi. Wanaomba mjomba umpatie taraka yake. Sasa mjomba, hayo masuala taraka ni kuzungumza mimi na mke wangu, sio nyinyi. Kwa sababu hapo unavyonielezea, dadako ataka taraka ambaye ndo mamangu mkwe mimi. Wewe unataka taraka, mke wangu anataka taraka. Sasa nampa nani? Au wote ni wape tu mjomba? Maana unanichanganya mimi sielewi. Mwenye kutaka taraka ni mjomba wangu. Sawa mjomba. Kama yameamua kuwa hivyo na nyinyi mmeamua kushikilia bango ile jambo, na sio kwa malengo yetu mimi na mke wangu, basi mimi nitakuletea hiyo taraka. Asante sana. Lakini jitahidi kujirekebisha. Maana kwa mwenendo huu hautokaa na mke mwingine yoyote. Jitahidi. Wewe ni mtu mzima bwana. Sawa?